Kwa mfano, in a count of 1, 2, 3, turn around, salimia partner wako, rudi vile ulikuwa, that is the game. Sini sawa sawa, eh? Alright? So mniangalie, yule ambaye anafeli wanatoka na partner wake, sindio, eh? In a count of 1, 2, 3, mwashile tu mkono. In a count of 1, 2, 3, shika kiatu ya the gentleman, for the ladies. Nani hajashika kiatu? Beautiful. Turn. In a count of 1, 2, 3, for the men, beba partner wako. Beba partner wako. Timu ya kwanza kutoka ni hii. Asante, thank you. Ameshinda huyu toka. Beautiful. Aya, turn, turn haraka haraka. Turn haraka haraka, turn haraka haraka. Turn haraka haraka, turn haraka haraka. Turn haraka haraka. Turn haraka haraka. In a count of 1, 2, 3. In a count of 1, 2, 3. Gusa saa ya partner yako. Gusa saa. Kama ana saa toka. Gusa saa. Gusa saa. Gusa saa. Beautiful. Washatoka wale, thank you. Saa iko wapi? Kuna saa hapa? Hakuna saa hapa. Tokeni ungegusa hiyo ndugu yangu. Very simple. Turn around. Turn around. Turn around. Concentrate. In a count of 1, 2, 3. For the gentleman, gusa necklace ya partner wako. Beautiful. Turn around. In a count of 1, 2, 3, gusa earring ya partner wako. Beautiful. Turn around. In a count of 1, 2, 3, gusa ring ya partner wako. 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 Beautiful. Ring ya partner wako. Turn around. In a count of 1, 2, 3, gusa belt ya yule uko naye karibu. Imetoka ya kwanza. Gusa hii bi harusi nikupatie. Gusa hii. Usiguse ya bwana ya mwenyewe. Turn around. Turn around. Turn around. Turn around. Tumebaki na timu mbili, si ndio eh? Ile itashinda inafanya nini? Inaenda free photo shoot. In a count of 1, 2, 3. Bibi harusi na msimamizi wa kike. Gusa socks ya black ya bwanako. Wacha tupigie bibi harusi na bwana harusi makofi mazuri. Beautiful. Cake matron iko wapi? Cake matron iko wapi? So, courtesy of holographics, wataenda wapige picha moja pale. Alafu wataongezwa nyingine baadaye. Hiyo nyinyi mshashindwa bwana namna gani? Kwani kuna bargaining tena hapa? Hakuna rigging hapa. Naomba wale watu waende kwa tafadhali.